huku katika kaunti ya Uasin Gishu, huku kukiwa na wale ambao walifaidika ambao ni wazee na vijana. Mwanahabari wetu Tony Kwalanda alimtembelea mmoja wa nyanya ambaye alishinda ng'ombe na ambayo inaendelea kumuimarisha kimaisha. Ni nyumbani kwa Benedicta Kosgei, na hapa analisha ng'ombe aliyoshinda katika mbio za nyika za The Great Chepsaite Run zilizofanyika mwaka jana. Nyanya huyu alimaliza katika nafasi ya tatu kwenye kitengo cha wazee katika makala hayo ya kwanza, na sasa anavuna alichopanda. Alipokea zabuni ya kupeleka maziwa katika shule ya upili ya Chepsaite baada ya ng'ombe wake kuonyesha uwezo wa kutoa maziwa zaidi ya lita 20 kila siku. Sule unaona ng'ombe ni kubwa. Ni mzuri kabisa. Yeye ananilisha kabisa, akisaa ndio mimi nafurahi kabisa. Anachunga poma, anachunga shule, na kama inaenda shule napata pesa ya sabuni, sukari, amenisaidia sana. Uhusiano huu wa kibiashara na shule hii umempunguzia gharama ya kusomesha wajukuu wake, kando na kuwa na hela za kutumia kwa mahitaji ya kila siku. Nitaambia hii watu wetu wa Kenya, jaribu mkujeni, twende sisi wote pamoja ili tusaidiane, tukimbie watoto wetu wapunguzwe na gharama, na tena tutipiwe wakina shosho ili apate wapone. Kosgei anaendelea kuchapa mazoezi kila siku kati ya saa 9 na saa 10 jioni. Kwa umri yao wanasaidia, kwa sababu wameenda chini sana, lakini wakipata hiyo zawadi wanapata nafuu kidogo kwa maisha yao. Shindano la wazee limewavutia washiriki wengi katika mbio hizi zitakazoandaliwa tarehe 7 mwezi Desemba katika shule ya upili ya Chepkemel. Chepsaite sasa imefika kiwango ya kimataifa. Sio local tena vile watu wanafikiria. Tunaenda kuongea juu ya dunia. Zaidi ya wanariadha 10,000 wa humu nchini na wa kimataifa wanatarajiwa kushindania zawadi kemkem katika vitengo tofauti vya watoto, chipukizi, wenye uzoefu na wazee. Tony Kwalanda, TV47 Michezo.